sikilizana. Unapoondoka hapa, ondoka utembee nuru. Amen. Na moyo safi. Wenye moyo safi wanamuonaga nani? Mungu anaonekanaga. Amen. Watu wengi hawamuoni kwa sababu mioyo yao sio safi. Moyo safi ukoje? Aushikilii mtu. Ukishikilia unakaa mauti. Kwa amesema heshimu baba yako na mama. Usiseme walinifanyia vibaya, walinikosea. Wewe ishi neno la Kristo, ile nuru itakuangazia. Amen. Maana ukisema hivyo, maana unalaani wazazi wao. Hebu soma Methali 30:17. Mstari wa 17. Jicho la mtu amdhiakie babaye, na kudharau kumtii babaye, kunguru wa bondeni wataling'oa. Jicho hilo kunguru wanaling'oa. Maana yake ni maono yako. Kunguru wanakuja wanaling'oa. Kunguru sio mnyama ndege mzuri, ni mpenda mzoga. Eti ndiye anaituma. Maana yake ni watu wasio mcha Mungu. Wanakuja wanang'oa maono yako. Maisha yako yanakuwa kama giza. Kama jicho limeng'olewa, utaona kitu. Samsoni, mama yake na baba yake walimwambia, usiende kuoa huko. Achana huyo mwanamke. Akampenda Delila. Nini kilichotokea? Aling'olewa macho. Alinyolewa nywele. Si ndio? Kwisha habari yake. Esau alipenda wanawake wa eneo lile. Akamwambia usioe hawa. Hakusikia baba yake na mama yake. Maisha yake akawa ya laana. Hakubarikiwa na babake. Naongea sahihi. Angalia hapo ulipo. Wazazi wako unawaheshimu? Wokovu haikusababishi usiheshimu wazazi wako. Inatimiza hilo lifanywe heri zaidi. Amen. Ile nuru inaonekana sasa. Na mtu mzima yoyote yuko katikati yenu, mheshimuni. Kama maisha yake yatakuwa ya heshima, utaona maisha yako yanavyokuwa mazuri. Amesema itakuwa heri na kuishi miaka mingi. Amen. Usiseme mama nini, hata mimi, hata wewe utang'olewa. Heshimu wazazi wako. Naongea sahihi? Amen. Naongea sahihi? Amen. Pamoja niko hivi. Kuna watu hapa wana umri mkubwa kuliko mimi. Ninapokuwa nao na kwa tena pamoja kanisa baba nini, lakini wewe ni mama yangu. Naenda kwa adabu tena. Sina leka jamani. Amen. Hilo la muhimu sana kuzingatia. Usijibu tu unavyojibu. Inakuwa laana. Laana maana yake kila kitu kinagoma. Inakuwa mauti. Sasa kwa sababu umeamua na Yesu mwenyewe alitii baba yake ule wa mchonga anaitwa Yusufu, na akamtii Mariamu yule kutuonyesha mfano. Lazima tufanye hivyo. Amen. Hiyo ni kutembea katika nuru. Watu wengi wamepata majanga kwa sababu wazazi wao walidharau wazazi wao. Kwa yale maisha yao yakang'olewa macho na watu wasio wa Yesu. Kwa wana nuru. Cha kwanza, sikiliza mzazi wako katika Bwana. Amen. Wazazi wako wanawezekana wasiokoke, lakini wewe umeokoka. Kuna kile wakikwambia bwana twende ukatambika, naambia hapana. Kwenye kutambika hapana. Ni kweli natakiwa niwatii. Kwa adabu tumeelewa. Lakini sasa mimi siabudu huyo Mungu, mimi naabudu Yesu. Inaeleka vile. Kwa adabu zote. Lakini usiende ukaabudu. Ukifanya hivyo umemsaliti Yesu wako, kuisha habari yako. Kuna mambo unajua hiki ni mtii. Na kuna mengine unaweza kuona hii haina maslahi katika Kristo Yesu na maisha yangu ya baadaye. Amen. Mzazi wako kutii. Kuna wazazi wale ambao anachukuaga hela za watu. Kama ni kwa msichana, umeeleka hapo, ana msichana, sasa kama ni baba analewa huko, anapeoka pombe, anasema mtoto wako ataoa mwanangu kama mahari vile. Anakuja kulazimisha uolewe na mtu mwingine. Hapana, hiyo sio. Mama yangu na baba yangu waliniambia, hakuna, hata mimi sikuchagulia, iruhusi, Biblia haijaandika. Sinaangalia sahihi. Lakini kuna wazazi wanaweza kuambia mtoto wetu, sisi tunaona kijana hapa 1 2 3, unamwangalia sasa, nimempenda. Inaeleka vipi? Kwa sababu wewe unaenda kuishi naye. Useme wazazi wasishinikize mtoto kuolewa na mtu ambaye hawampendi.
naona hampendi. Lakini wazazi pia usio kadharau ushauri wao. Naongea sasa hivi. Ukimpelekea mtu hasa mama yako anakuwa na hisia kama utumbo wake, unauelewa haraka. Huyu mtu anaweza kuwa mtu mzuri, anaonekana mzuri, hujawahi kuona kosa, lakini mama akimwangalia kama sio kama ni mama mcha Mungu. Amen. Amen. Mtu wangu, hapana, wewe anaonekana mzuri lakini najisikia vibaya. Hizo hisia za mama yako ziheshimu. Sinaongeza. Naeleka vile. Maana kuna mzazi anamtakia mtoto wake mabaya. Labda wewe mchawi. Sasa unapokuwa na neno la Bwana linakusaidia kuwaombea mpaka unafanya maamuzi sawa sana na kile kilicho ndani yako. Kwa adabu.